hapa duniani kumalizikia tu hapa duniani. Nataka niongeleshe wale wasichana ambao wako katika university na wale ambao wako katika ma colleges. Nasikia siku hizi mnasema kuna watu mnawaita ma sponsors. Chunga usije ukalia wanako wakichukuliwa na msichana wa campus na saa hiyo. Wakati huu nataka niongeleshe wale wasichana ambao wako katika university na wale ambao wako katika ma colleges. Siku hizi na imeanzia miaka chache iliyopita. Nasikia siku hizi mnasema kuna watu mnawaita ma sponsors. Lakini ningetaka nikuambie kama uko naye, sijakwambia achana naye mimi. Uamuzi ni wako. Lakini hata wewe utapata bwana na utapata watoto waende campus ama waende college kama vile unafanyia mwenzako ya hapa duniani umalizikia tu hapa duniani. Chunga usije ukalia wanako wakichukuliwa na msichana wa campus na msichana wa college na saa hiyo ngozi yako ishakunjana, hawezi pata mwingine. Kwa hivyo acha hiyo tabia, achana na sponsor, achana na yeye. Tosheka na kile mzazi amekupatia. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa majina ni Pastor John Ngahu, kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, county ya Kiambu. Ukitaka kunifikia kama message hapo, na hata ukiandika message hapo chini, hiyo namba iko hapo, nitumie pia tuweze kuwasiliana, tusaidiane kwa mambo mingi. Asante sana, barikiwa. Ukienda kuachana na huyo baba ya mtu, yani ukienda kuachana na huyo sponsor ya hapa duniani, umalizikia tu hapa duniani. Nataka niongeleshe wale wasichana ambao wako katika university na wale ambao wako katika ma colleges. Nasikia siku hizi mnasema kuna watu mnawaita ma sponsors. Chunga usije ukalia wanako wakichukuliwa na msichana wa campus na saa hiyo